Muungano wa Kenya Kwanza umewataja watu watakaowakilisha serikali katika mazungumzo na upinzani. Timu hiyo ya watu saba inajumuisha wabunge watano wa kitaifa na maseneta wawili. Kikosi cha Kenya Kwanza kitaongozwa na seneta wa Kakamega, Daktari Boni Khalwale. Wengine ni wabunge George Murugara wa Tharaka Nithi, Mwengi Mutusi wa Kibwezi Magharibi, Adan Keinan na Lydia Haika, pamoja na seneta mteule Esther Okeyuri.